Mambo ni aje watu wangu na subscribers wa Arusha Production naitwa Michael au Mr Camera na leo naongea na watu walioamaliza kidato cha 4 lakini matokeo hayajao mazuri au namna gani mzazi ambaye mwanao amemaliza kidato cha nne lakini matokeo hayajakaa vizuri ni namna gani ya kuweza kuweka mapokeo mazuri namna gani yaweza kutengeneza njia Kitu cha kwanza unatakiwa kufikiri kama kufeli mitihani ya shule basi ndio umeshindwa maisha bali unatakiwa kuelewa kuwa kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi maalum na kwamba kila kitu ama matokeo fulani Kuja kwa kusudi maalum pia yaani hutakiwi kufikiri hicho kufikiri kwamba na katika hili huwa anapenda kuweka mfano wa wanyama watatu ambao ni samaki nyani na swala ukitaka kuwashindanisha basi kila mmoja umweke kwenye field yake kwa, kusudi, kwa, kwa, kwa au eneo lake na uki, kama ukiwaweka pamoja basi kuna mmoja ambaye atakuwa bora zaidi kuliko wenzake ukiwashindanisha kukimbia basi swala atashinda na ukiwashindanisha kuogelea basi samaki atashinda lakini pia ukiwashindanisha kupanda miti ama kuruka ruka juu ya miti basi nyani yatashinda kwa maana hiyo utataka utaweza kuelewa kwamba ya, nabla, kwenye mashindano yayo anaweza akatokea mmoja akalaumu la, kwamba mimi ni mbaya au siwezi au mimi ni mjinga kwa sababu mimi ni nyani nimeshindwa kuogelea kwa hiyo mimi ni mjinga siwezi niko bure duniani na wengine wakamzomea au swala akashindwa akashindwa kuogelea ku, hivyo hivo kaa kulalamika au samaki akashindwa kukimbia basi aweze kulalamika kwamba e ni mjinga hawezi kitu kwa sababu ameshindwa ameshindwa kuogelea kukimbia kwa hiyo katika mashindano amuna, anayeweza kulaumu ku, au kujiona mjinga kwa kushindwa kufanya vyema kwenye field ambayo si kwake wala mshindi pia katika mambo hayo mshindi wa, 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 wa hizo fildi hapasi kujisifu kushindanishwa na washindani ambao sio washindani wenzake we kwa hiyo swala swala mshindanishe na nyani kwaio na nyani lakini kama umeshindwa kufaulu mtihani ukumbuke wa, kwamba wanadamu tumeumba wenye vipaji tofauti wenye uwezo tofauti kuna mtu ambaye amezaliwa ili awe mchoma mkaa huyu hawezi kushindana na mtu ambaye amezaliwa ili afanye kilimo kuna mtu ambaye amezaliwa ili awe msanii awezi kushindana na mtu ambaye ame, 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 amezaliwa ili awe injinia Kwayo, watu, ukiwa ukiwa moja, kwa hiyo hawa watu ukiwashindanisha ukiweka kwenye fildi moja ukaanza kuambia basi wote msome ee, wote mwe manjinia wote hawezi kufaulu kwa pamoja mtu ambaye atakuwa ni mchoma mkaa lazima ataitwa felia kwa sababu yuko kwenye fieldi ambayo sio ya kwake lakini kusoma na kujua kusoma na kuandika hiyo ni kila md moja ameumbwa kufanya fieldi ya kusoma na kuandika kwa hiyo katika hilo naamini kwamba minelewa. na <coughs> kwawana kwa, kwa hiyo unaweza kusema kwamba kitendo cha wewe kuondoka kwenye mashindano yasiokuwa ya kwako basi ndio ushindi wako ikiwa umeshindwa kuendelea kidato cha tano basi unapaswa kujiita mshindi kwa sababu umepewa nafasi ya kuanza kufikiria maisha mapema sana kwa, kwa namna nyingine kwa, kwa, kwa mapana zaidi wafanya biashara kama kama ulikuwa ulikuwa una ndoto ndoto za, ku, za, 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 za kufanya biashara biashara basi uanzishe za kufanya za kufanya, za kufanya sanaa basi uanze kufanya za kufikia kwenye sanaa lakini kabla ya, ya kufanya chochote nisikilize na kuelekeza nini na kwa namna moja n, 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 au nyingine niseme kwamba kisakolojia kuanzia sasa jiandae kutengeneza ajira kwa ajili ya wale ambao wamekwenda kusoma madigri na madiploma na ma, na, ma masters, wakimaliza wanaokuta una kampuni yako kubwa alafu na waajiri wanaendelea kupokea mshahara wao taratibu lakini kabla chochote Endelea jambo la pili unatakiwa kufahamu haraka sana uwezo wako ama unaweza kufanya nini ama nini kipaji chako uh, au nini unaweza kufanya katika maisha yako kama kazi muhimu ya kukuingezea kipato cha kudumu kumbuka hapa kuna mambo mawili kuna watu wenye vipaji na kuna watu wenye uwezo yaani unatamani una, una unajua unaweza una kipaji cha kuimba lakini kuimba kwako hauoni kama itakupa, itakuletea, itakuletea kipato cha kudumu lakini pia wakati huo huo una uwezo wa kupanda mashamba kadhaa ya miti ukalima miti na ukafanikiwa kwa hiyo hapa unapaswa kujua ni wapi uchague mapema kabla mbele kwa hiyo kwanza cha kwanza kipengele cha kwanza katika sehemu hii watu wengi huwa hufuata mkumbo na kuangalia wenzao wamechagua nini ili nao wafuate lakini wewe jifunze kufuata ndoto zako uez, na uwezo wako ili ujitengenezee nafasi yako. Mara nyingi ukishafaili ukipata tu 29 utasikia nani familia nzima na inakwambia walimu eh, eh watu wengine mpaka watu bana utaenda walimu watu ina, lakini kumbe wewe ulikuwa umeumbwa ili uwa mwanajeshi mwisho wa siku ukienda unapiga mabuti ya wa watoto wa watu lakini sio kosa lako au sio kwamba unafanya vibaya lakini uko kwenye field ambayo sio yako kwa sababu ulifuata mkumbo in somewhere sometime ulishindwa kufuata zile pasheni yako kwa hiyo katika hili cha kwanza kabisa tambua kipajo chako au uwezo wako tambua unaweza kufanya nini kwa uzuri sana au una kipaji cha kufanya nini au unatamani siku moja uwe mtu gani angalia kwanza hivyo ukishajua hicho kitu tafuta notebook andika hicho cha kwanza kabisa kipaji changu mimi ni msanii kipaji changu napenda kuwa video director kipaji changu napenda kuwa labda lese engineer kipaji changu nataka napenda kuwa fundi seremala napenda kuwa de, nani, nani fundi magari andika kwanza ukisha kiandika kwenye notebook ukishaandika endelea kunifuatilia Ehe, kumbuka usiache kunifuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata nilichokuandalia leo cha pili angalia unapenda kufika wapi

ukiona unapata shida sana kujua kipaji chako au uwezo wako uko wapi zaidi basi tafuta washauri washauri au mtu kutoka watu wa karibu yako ikiwa yani, ni pamoja na walimu wazazi marafiki au watu wanaofahamu zaidi kwa, kwa, kwa ukaribu wale wanaofahamu uwezo wako unaweza kusaidia bala hivi mimi na fitu zaidi kwenye nini eh usikute ukicheza mpira wewe unacheza mpira sana lakini haujioni kama unafanya vizuri au unaimba kanisani sana au somewhere unaimba vizuri sana lakini haujioni kama unafanya vizuri lakini mtu au watu wanakuambia wana kwamba wewe una uwezo zaidi katika kitu fulani ili kwa kusaidia kuchagua ni wapi pa kwenda au darasani unakuta wewe una, unasoma ndio unajaribu kufaulu darasani ndio kweli lakini wewe unapoongea unajikumbe unajikuta wewe ni comedian mzuri au unaweza kumkua MC mzuri yani. lakini hauwezi haujagundua hilo mpaka watu wakaribu wakusaidia kwa hiyo tafuta watu wakaribu wakusaidia kujua kipaji chako ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kuigundua kipaji chako nimesema pia unaweza kuchagua fursa ambayo unaiona kwa upana hapo mbele inaweza kukuletea mafanikio unaweza unaezaa kwenye vipaji vyako vyote unaona kwamba bado utaendelea kuwa mtu mdogo mdogo unafili kwamba utakuwa mdogo mdogo lakini kuna fursa ambayo unaitamani fursa kubwa ukiangalia labda kuna maeneo ambayo yako free lakini unaweza kufanya unaweza kufanya unaweza kufanya, kufanya kitu ambacho kinaweza unakiona kwa, kwa mtazamo wa baadaye kinaweza kuja kuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha yako basi kutambua hicho pia andika chini Koyo, ukisha, kama ujajua kipaji chako angalia fursa ambayo unaona kwa mapana inaweza kukuletea mafanikio alafu nakupa mfano wa baadhi ya fursa ambazo unaweza ukazitazama mfano tu ufundi umeme ushonaji ama fashion designing, de decoration kilimo in large scale agriculture yani kilimo cha, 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 cha kikubwa yani. so kilimo cha cha magunia matatu kilimo cha maekari na maekari ambayo watu wengi wanafanya kilimo na wanafanikiwa sasa hivi kiwemo pia mtu ambaye kama kaka yangu masanja mkandamizaji anafanya sana kilimo na anafanikiwa kwa mapana kabisa au kilimo cha ufugaji wa kibiashara pia unaweza ukafanya ufugaji wa kibiashara wa kuku wengine sana ni makubwa ma, wamefanikiwa wa, wa kibiashara au unaweza kuangalia ufundi magari useremala ufundima, ufundi wa kujenga kisasa pia uwashi mziki masumbwi kadhalika watu wa ngumi nini lakini ili mradi tu kazi ambayo fursa ambayo unaona kabisa kwa hapo kwapo then mm, naweza kuwa mtu fulani ambaye itakusaidia kus, ita ukisha kuvuka kwenye hicho kipengele cha kutafuta wewe unaweza kuwa nani au fursa gani kwako kwa inaweza kufaa na umeksha andika chini kwa hatua, kwenye hatua ya, tatu. Hatua ya tatu na ni muhimu sana baada ya kutambua na kuamua ni wapi unapoelekea kwa mafanikio yako ya baadaye sasa unahitaji kujiongeza thamani unajitahidi kujipa uwezo wa kufanya kile kitu ambacho umechagua yani, kujipa uwezo wa kufanya hiyo kazi kwa viwango kiwango cha kisasa na kiushindani kibiashara yaani kama umeamua kuwa mwalimu basi ujue kabisa unatakiwa kwenda chuo cha uwalimu kama umeamua kuwa seremala unatakiwa kwenda kujifunza useremala umeamua kuwa msanii basi unatakiwa uende ukafanya ukajifunze sanaa umeamua kuwa music, music director au musicians mpiga vyombo chombo chochote cha mziki unatakiwa kwenda shuleni kabla hujaenda kwenye aya mavyombo ya mziki au umeamua mfanya biashara usikimbilie kwenye biashara usikimbilie kufanya chochote lakini unatakiwa ujiongeze thamani kwanza hata kama kwenye biashara ya mama ondoka kwenye biashara ya mama na ukajiongeze thamani ambayo, ambayo unaisi, nani, kwa namna ambayo unahisi ina na kwa hatua hii unachagua kuchagua chuo field au online studies ili kujiongeza, kujiongeza thamani kwa hiyo kama asa hapo tunakuja kuangalia sasa unakuja unaangalia matokeo yako kwa, kwa ujumla ambayo cha kwanza kabisa kwenye kuangalia hicho cha kwanza unaangalia je elimu unayoitaka inapatikana chuo wewe umeamua kuwa fundi magari je ufundi magari unapatikana chuoni halafu umeamua kuwa mwalimu unaangalia hivyo hivyo umeamua kuwa msanii usanii unapatikana chuoni ukishajua kile kitu kinapatikana wapi ndio unajua unaweza kukitafuta kipengele cha pili ni je maksi zako zinakuwezesha kujiunga na chuo hapo unakuja kwenye ai kuna waliopata ishirina tisa kunawapata 30 kuna helai moja kuna vyo vingi Kama mpata, nine, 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 nine. Kama kumbuka umechagua nini alafu pili hapa tuko kwenye kipengele cha kujiongeza thamani kwa hiyo unaangalia je elimu yako yani ile, ile, kile elimu yako inaenda inaweza kwenda chuo halafu sa unaangalia max zinakuwezesha kwenda chuo kama ndio basi uhitaji kufikiri bali unatakiwa kufanya maamuzi ya kwenda chuo haraka sana yani, kama maamuzi yani umeamua kwenda chuo ume, kuafodiselemala na umeamua kwenda chuo na maxi zinatosha kwenda chuo yani tekee mbio kama, kama, kama shuti ya cristiano ronaldo unatakiwa ukimbie sana kwa hiyo lakini unachotakiwa kufanya ili ujue kama, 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 kama unapata uwezo wa kwenda chuo unatakiwa ku, kutembelea mafunzo uzvio ya, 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 vya mafunzo ya ufundi yani vocational training mapema sana ili kupata maelezo zaidi kuhusiana na elimu unayohitaji kwa hiyo usijipe majibu, majibu ukiwa nyumbani nenda chuo cha ufundi alafu ujaribu kuangalia omba fomu ya kujiunga angalia vigezo vya kujiunga angalia kama unavyo vigezo kama hauna nifate endelea ku, na kipengele kinachofuata kwanza nikupe faida za kwenda chuo cha ufundi yaani kwenda chuoni kwenda yani, chuo cha kile ambacho umeenda a faida ya kwanza kutakuwezesha kupata cheti kitakachokua kielelezo cha elimu yako pale unapotafuta ajira yaani kwamba wewe umemaliza useremala au umemaliza au umesomea electronics basi utakuwa na cheti kile ambacho kitakuwa uthibitisho wa wewe ku, kusoma shule kufa, chuo kwa hiyo unaweza kuajiriwa popote lakini pia kutakuwezesha kupata ukaribu au connection nzuri na watu wenye, wenye uwezo kama wakuako, katika, katika na, kama wakwako na katika hili utafaidika katika kutambulika na kupanua wigo wa marafiki wanaoweza kuwa msaada kwako kikazi na kimaisha pia yani, uta, una, una, unaweza kuwa kuwa na watu ambao wanafahamu uwezo wako kama mfano umepata rafiki yako ambae ameenda labda huko kigoma akapata field kubwa anatakiwa watu wa kufanya nao kazi anakuvutia waya bwana fulani Michael njoo sehemu fulani tunahitajika watu sita wenye uwezo wa kufanya kazi fulani basi inakuwa ni rahisi kuliko mtu ambaye inabidi akatafute watu akati hawezi kwenda kutafuta watu wapya ikiwa ana watu ambao walisoma nao na anajua wana uwezo sawa na wakwake kwa ajili ya kufanya hata ukihitaji watu Ukua, unataka, unataka, unataka watu unahitaji kufanya nao kazi pamoja unataka kufungua kampuni yako au unahitaji watu unaweza kuwa ile classmate yako unaweza kuita pamoja na mkafanya kazi pamoja na mkatengeneza nzuri yenye maelewano watu mliotoka kwa walimu tofauti mnakuwa na mitazamo tofauti lakini walu ambao mmetoka kwenye wa, kwa mwalimu mmoja mnakuwa mnaweza kuzungumza lugha zinazofanana ina maana kwenye utendaji kazi spidi itakuwa kubwa kwa sababu maelewano yatakuwa ni makubwa lakini kama matokeo yako hayakuwezeshi haya, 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 kuingia chuo basi au elimu yako haiwezekani kupata chuo basi unatakiwa kupata kuangalia njia za ziada zitakazokuwezesha kupata elimu husika ambapo mara nyingi hutoambulia vyeti ila unaweza kupata elimu na kwa ubora zaidi hata kuliko wale ambao wamepata veti katika hili tunakuja tunaangalia njia a ambayo unaweza kusaidia kama hujafanikiwa kwenda chuo ni kujifunza kupitia online studies, au kupitia online au kwa njia ya mtandao. njia hii inakuwezesha kujifunza kwa mapana marefu kuhusu ujuzi unaohitaji na mara nyingi hukuwezesha kupata elimu ya kisasa zaidi ya ile inayofundishwa darasani ya, katika kufanisha, kufanikisha hili tafuta mtu yeyote mwenye ufahamu katika hili ambaye hata mtu aliyeko mbali ambaye anaweza kuunganisha na madarasa yanayofundishwa online au kwenye mitandao au kwa njia ya kudownload masomo ili kuwezesha wewe kusoma hiyo unapoingia kwenye masomo ya on, online ni ngumu sometimes kupata kuelewa zile syllabus ambayo zitakusaidia lakini kuna changamoto pia ambayo utapitia uta, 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 uta japo ni changamoto ndogo ndogo ambayo lakini moja changamoto vifa, ya changamoto utakutana nayo ni upatikanaji wa vifaa vya kuwezesha kuhudhuria vipindi ikiwa huko kijijini labda sometime au unakuta hauna simu ambayo ni kubwa inakuwezesha kupata yale masomo kwa hiyo zile changamoto au unakuta inakubidi kwenda internet kef, kwa ajili ya kujifunza masomo sasa itakugarimu kwenda internet cafe mara kwa mara kwa hiyo ili uweze kuepuka changamoto kama hizi tafuta laptop au tafuta simu ambayo inawezo, ina uwezo access na internet kukuwezesha wewe au tafuta internet kefu ambayo unaweza kuihudhuria mara kwa mara maybe kwa ofa au kwa vitu vingine lakini ili uweze kupata yale masomo ya online lakini pia ni vema ukapata mtu au rafiki wanaoweza kuelekeza masomo sahihi utakayoweza kuwa bora kuwa bora zaidi ama kupata syllabus inayofaa kwa sababu mara nyingi unaweza ukawa unajifunza lakini unajifunza kitu ambacho hakina ha, haki fursa hapa nchini au kitu ambacho hakija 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 hakina hakina, hakina silabasi au mahali eneo una, unalojifunzia una, una, una hawako very professional kwa lakini ukipata watu ambao wanaweza kukusaidia imagine kama unataka kujifunza masuala ya makenika kuna watu wengi sana online wanafundisha mekanika lakini ukipata mtu amba akuelekeza kwamba um, ufundi huu wa aina hii na hii na hii ina hi, inaweza hi, ina kukuletea result nzuri itakusaidia zaidi nta kuharakishia wewe kupata masomo haraka zaidi lakini pia u, ubora wa elimu hii yani, hii elimu hii ina ubora sana kwa sababu itakupa mbinu za kisasa za kiufundi utakazoweza kuwezesha kuwa wewe kuwa bora hata kuliko wale ambao wamejifunza darasani kwa sababu utakuwa unajifunza online na ukijifunza online unakuwa unajifunza njia za kisasa sana Au, yani kama una, unajifunza una, una umeenda veta mwaka elfu mbili na kumi na tisa au mwaka elfu mbili na ishirini basi utakaenda kujifunza utajifunza mabi sawa na waliojifunza elfu mbili na kumi lakini utakapojifunza online mwaka elfu mbili na ishirini sana sana unaweza ukapata masomo au silabasi au watu wanaofundisha wana, wana ambao ni wa mwaka 2019. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa bora zaidi ukapata vitu vya kisasa zaidi kuliko wale ambao wanaenda kujifunza kupitia mwalimu ambaye amefundishwa mwaka tisa, anafundisha wanafunzi tokea kipindi kile mpaka kipindi hichi lakini tofauti utakuwa bora zaidi na utapata masomo ya kisasa zaidi lakini pia, ina ni rahisi sana kupata ajira kwa mahali ambapo wanaangalia uwezo wa mtu kuliko mara ma nyingi wazungu wanaajiri watu kutokana na uwezo wa mtu kuliko vyeti na maeneo field nyingi ambazo wanaangalia uwezo wa mtu mtu uliyetoka kujifunza online studies, unakuwa na nguvu kubwa ya kupata ajira kwa sababu unakuwa na uwezo binafsi sababu umejifunza njia za kisasa na njia nyingi pia kwa sababu kuna walimu wengi ambao wanafundisha online studies. Na, na, pia changamoto kwenye kwenye elimu hii ni itahitaji umakini na nidhamu zaidi katika kujifunza na pia si wote hutoa vyeti vinavyokubalika kitaifa hivyo si rahisi kuajiriwa kwa kuangalia vyeti lakini utakuwa na uwezo wa hali ajuo. ya juu ya, ya, ya tatu ambayo nitakufundisha ni field studies yani kama umeshindwa kujiunga na chuo lakini pia ukashindwa kusoma online studies Uka, utajifunza field ambayo ni kujifunza kupitia wafanyakazi wenye uwezo wa kile ambacho unachok, unakihitaji yani ikiwa ume, u, yani, kama unataka kujifunza unajifunza una unajifunza biashara kuliko uende masomo ya biashara unaenda kukutana na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara hivyo nakufundisha njia zake anazotumia kufanya biashara yani, au watu wenye ujuzi wenye wa kile ambacho unataka kufanya kama unataka kuwa mshonaji ile kujifunza kupitia washonaji kwenda sehemu ambao na na usho, ujifunze kushona kwenda ujifunze masuala ya kwa ndakar na ujifunze masuala ya photography kwenda kwa mtu anayefanya kilimo ili na ujifunze kilimo lakini ili uweze kujua, kujua kile, kile kitu lakini hii elimu ni nzuri sana na itakusaidia njia za kisasa za kutatua changamoto itakuwezesha kufahamu ku, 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 uhalisia wa ile kazi kama ni injinia basi utapata uhalisio kwa sababu unajifunza kitu ambacho kinafanyika kwa uhalisi hamna hamna huku ni, ni mkono kwa mkono yani, kwa hiyo inakuwa inakuwa rahisi wewe kuelewa kile kinachofanyika kupata kupata kutengeneza network pia kunakuwezesha kufahamu mtaji mzunguko na mahitaji halisi ya biashara ama kazi husika kwa hiyo hii itakusaidia itakuwa ita pia ni njia kama ni kama ni kama njia ya kisasa pia ya kujifunza. Kama watu wanaenda kujifunza accounting, bookkeeping, makushusha makabati kwa namna ya kizamani, wakiingia field wanaambiwa bana siku hizi mambo yamebadilika, makabati yanashushwa kwa namna hii na hii na hii au sometimes mna makabati siku hizi una una una, una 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 arrange data zako na unapata majibu sahihi. Lakini mtu ambaye yuko kwenye biashara moja kwa moja anaanza kujifunza kile ambacho kinafanyika kwenye biashara moja kwa moja ambacho hata kibadilisha baadaye lakini pia hii ina changamoto kwa sababu kwa kuwa ni ni vigumu kupata elimu yote ya kile unachokihitaji bali utapata ki, elimu kidogo ya kile ambacho mhusika anakifanya mara kwa mara kama ni mfanya biashara amejifunza biashara kwa mapana na ameamua kufanya biashara ya mahindi na wewe ukaenda kujifunza kwake maanake wewe utajifunza ile biashara ya mahindi tu aautajua vitu vyote anavyojua yule mfanya au kama ni, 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 ni ni lese ni, ni mtu anafanya somel well, an, anafahamu biashara ya magogo kwa, kwa mapana miti mingi changamoto za kwenye mti huu kwenye mti huu kwenye mti huu lakini ameenda ukakuta ye, an, anachana miti ya grevelia peke yake w well, ukienda hautajua kuna changamoto, kuna changamoto ya miti mingine saa nyingine lakini au ambayo hujawahi kuona au hawajawahi kuizungumzia zaidi sana utajua ubora wa grevelia utajua soko lake lakini utajua upatikanaji wake ukuaji wake na namna gani ya kuweza kuzivuna kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuna changamoto ya kutokuweza kupata elimu kwa mapana kuhusiana kile ambacho unajifunza ndio changamoto ya, ya, ambacho, utajifunza kupitia field studies, yani ya kutoka pale eneo la kaze lakini tunakuja ukisha amua ni kipi ambacho unakwenda una, una, una kusoma na ukaamua kwenda kusoma na ukamaliza masomo yako baada ya kujifunza nimekufundisha kuchagua nini cha kufanya kuangalia kipaji chako na kuamua kwenda chuo kumbuka usianze kusoma kabla ujaenda. usianze kufanya kazi kabla ujaenda chuo usianze kufanya biashara kabla ujaenda chuo, usianze kufanya kufanya kabla ujaenda chuo. kama unataka kuwa bora katika muda mfupi na ukafanya vizuri na tunaenda kwenye hatua ya nne na hii ni hatua ya muhimu sana baada au wakati unasoma ambayo ni kujiunga katika makundi au zitakazokusaidia kukua kiuchumi kifikra na kiroho kwa sababu hii ni hatua muhimu sana wakati wa kujifunza ama kufanya kazi kwa kuwa itakuwezesha kupata sababu milioni za kufanikiwa kuto kukata tamaa na kujituma zaidi kwa hiyo kwa namna moja au nyingine angalia makundi utakayokuwa nayo makundi ya whatsapp instagram youtube na makundi yako ambao una, una, una nao washikaji wa, wa zako angalia ni watu gani kama watakusaidia lakini ninachokuelekeza, kwanza utumie mitandao ya kijamii katika kujiunganisha na makundi ya, ya aina tatu muhimu kundi ya, la kwanza ambalo utakuwa nalo ni kundi lenye wafanyakazi wa aina yako au litakalo, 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 litakalo kuongezea network ya kazi yako yani kama we ni video huwe kundi lenye madirectors madirectors kama we ni kundi la wakulima wewe we unafanya wakulima basi uwe na kundi la wakulima ambao mko wengi wakulima wa kisasa kwa hiyo mtu mmoja akija akitoka zake huko Kenya ameona kilimo cha unafanya akashare kwenye group unakuwa wa kwanza kupata ah okay kuna kilimo cha fanya unaweza kufuatilia kile kilimo na ukaweza kufanya director amekuja amejua anakuja kuna plani mpya kuna namna fulani hivi za directing photography na vitu vingine unavoshare inakuwa kukusaidia inakuakusaidia ina, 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 ina inakuwa rahisi ku, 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 o kujiongezea ujuzi zaidi kupitia makundi lakini pia basi ujue kama utaweza kupata ujanja ujanja ye? ya ni pamoja yawpamoja mambo yanayoendelea kama kodi mfano wewe ni mfanyabiashara kodi hivi kuna kodi hizi na hizi na hizi au unaweza ukasikia arusha kule kuna mtu kuna watu wanaenda wanapita madukani wanaangalia kodi ya maza mazao unaweza ukauliza kwenye kundi hivi masuala ya kodi ya mazao mnayafahamu wengine wanakwambia bana huo ni wizi wengine wanakwambia kweli upo ah kweli unajua unakuwa unaweza kupata taarifa sahihi mapema lakini ambao ni kundi hilo ambao hilo ni kundi ambalo ni kundi ambalo lenye watu wafanyakazi wanaofanya kazi inayofanana na, na yako lakini kuna kundi la pili ambayo kundi la pili ni kundi lenye mitazamo chanya ya maisha kundi la mitazamo chanya ya maisha ni kundi ambalo siku zote hujadili namna mbalimbali za kufanikiwa kimaisha katika kundi hili ni vyema zaidi ukawa na watu wenye uwezo kifedha zaidi yako au kifikra zaidi yako au wanaweza kusaidia kukua kimawazo kupitia majadiliano na ukatambua fursa ukazijua changamoto pia ukajifunza namna mbalimbali za kufanikiwa katika maisha pia makundi haya hutia sana moyo kwa kuongeza sana nguvu fikra pale unapokuwa na wakati mgumu kupitia changamoto ngumu. hawa ni watu ambao wanaku wewe kufanya kazi wanaku kuwekeza wanaku kujua njia mpya za maisha tofauti na watu ambao unafanya nao kazi kuna makundi ambao unakuta kwa watu unaweza ukakuta una, una, una makundi ambao watu ambao ni masajiri they wewe wanafanya discussion zao wanatuma inspiration message wanatuma message ambazo zinakusaidia wewe kukua kifikra na kupanuka kimaisha kwa sababu wana eh ukiamka asubuhi utasikia wake up sijui nani nani mambo mengi sana ambayo unajifunza ambayo yanakupa yanakutia moyo yanakupa plani yanakuongezea nguvu ina sababu milioni za kuendelea kufight na kutokukata tamaa katika maisha hilo ni kundi la pili lakini kundi la tatu ni, ni kundi la kiroho kwenye katika masuala ya kikuwa kiuchumi swala la kiroho si swala la kupumzia swala la kiroho ni swala ambalo liko serious na ni swala ambalo ukiliona au kuliona kama halina maana kwa sababu katika ukuaji wa maisha ya kibinadamu katika uwepo wetu duniani kiroho kuna usika sana kwa hiyo ukiwa na kundi ambalo litakusaidia kiroho itakusaidia sana kwa maana uh, itakusaidia kupata ujumbe mbalimbali mbali za kiroho pamoja na kujadili masuala ya kimungu na kutakuongezea nguvu na uaminifu zaidi kibiashara na kiroho pia mfano ukaamka asubuhi unakuta zile message unazisoma zile kwamba zinakutia moyo kimungu zinakupa, zinakupa maandiko baadhi ya maandiko pia ambayo zinakutia moyo usikate tamaa kwa sababu kitabu fulani fulani kinasema kina usikate tamaa mungu aliumba kwa ajili yetu lakini pia kinakukumbusha uaminifu kwenye biashara yako kinakumbusha uaminifu kwenye, kwenye, kwenye urasfhiki wako vitu kama hivo swala la maisha kukuwa kiuchumi na pia maisha kwa ujumla swala la kiroho si swala la kupuzia kwa hiyo hakikisha katika makundi muhimu ambayo unayo kwenye simu yako makundi matatu usiyakose ambayo kundi la kwanza ni kundi lenye wafanyabiashara wa aina yako kama ni mwanafunzi basi uwe na wanafunzi wa aina yako mnaosoma sience mnasoma makundi lasoma la, la, petroleum engineering kundi ambalo mnasoma mnasoma national business education kundi ambalo mnasoma mnasoma, mnasoma mnajifunza mambo mbalimbali mbali. lakini kama pia ni kundi la, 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 la kilimo na namaanake ni kundi ambalo linafanya kile ambacho unachokifanya update muhimu kundi la pili nimekwambia ni kundi ambalo litakuwa ni kundi ambalo linakusaidia kukua kimaisha linakupa mitazamo chanya ya kifikra linakusaidia kwa mapana lakini kundi la tatu ni kundi la kiroho lakini pia chakusema kabisa hapa nakupa kabisa koshe ni ngumu kabisa kwamba angalia na uwe makini sana na subscription zako na the, the watu unaowafollow kwenye mitandao yako ya kijamii ya jiunganisha na channel ambazo zitakuwa sio zitakukuza wala sio zinakudidimiza zina nakiza zina, zina akili yako au zinakufurahisha tu bila mafanikio yoyote kama ni mfanya biashara unapo zakoile unapoangalia watu unaob ziwe za wafanyabiashara kama wewe waalimu wataalimu ya wa biashara taasisi ta, zinazotoa elimu ya ulipa kodi na kadhalika kwa hiyo hiyon ndio vitu ambavyo unakuwa unatazama mara kwa mara kama ni fundi seremala basi subscri, subscription zako ziwe kwa watu wanaofundisha namna mpya za kisasa za useremala ufundi ufundi magari ushonaji vitu kama hivyo yani mtu yeyote ambaye anafanya anafay zile subscription zako za, za youtube ziwe za watu ambao wanafanya field kama ya kwako kukusaidia kupata update muhimu za kisasa katika hili huwa anapenda kutoa mfano kwamba information unazopata sana yani vile vitu unavyovisikiliza kwa makini vile vitu unavyofuatia kwa makini ndio wewe utakuwa vile vile kama unapenda kusikia ujinga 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 basi utakuwa mjinga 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 kama unapenda kusikia elimu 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 basi utakuwa mtu wa elimu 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 pia ukama unapenda kusikia maswala ya kimungu kwa kwa, kwa sana pia utakuwa ni mtu wa maswala ya kimungu kwa sana kwa hiyo the, unavo, the way unavojipa information ndio the way unavozidi kuwa mtu wa sawa sawa na zile information ambazo unazipata lakini cha tano na cha muhimu sana. Tupo mpaka sasa hivi tumeanza mbali sana. Kwanza tumealiza form 4, tumeshasoma tumeshajiunga kwenye maforum kubwa kubwa. Sasa tupo kwenye seminar. Sasa hivi sasa swala jambo la tano la, la, la muhimu ni kuhudhuria seminar za masuala ya kiuchumi, mahusiano na elimu nyingine za kimaisha ikiwa ni pamoja na ujasiriamali. Hili litakujenga uwezo <coughs> au wigo mpana katika kufikiri ikiwa ni pamoja na kusaidia watu wengine wenye matatizo kwahiyo ukisikia kuna sehemi na sehemu fulani ambayo ina masuala ya kiuchumi hata kama kiingilio ni 2020 ishirini elfu i hey, lipa ingia kule utapata utapata nafasi ya kujua watu wengine wametatuaje changamoto zao utapata nafasi ya kujua watu wengine wanajitiaje moyo itakusaidia pia kukua kiuchumi sam unaweza kuwa unataka kukua kiuchumi lakini mahusiano yako ni, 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 ni kikwazo ni changamoto ukienda kwenye, kwenye, kwenye za masuala ya mahusiano uweza ukapata majibu ya matatizo yako ikakusaidia kukua kiuchumi na kuweza kutatulia watu wengine matatizo yao la, so, jambo la sita la muhimu yani, hii ushike sana jifunze nidhamu ya fedha na kwa mapana na marefu ili kuwezesha kujikuza kiuchumi na kutimiza malengo yako kirahisi swala la fedha utunzaji fedha kuna, kuna mwalimu mmoja anaitwa mwalimu emilian busara huyu mwalimu alinifundisha kitu kimoja kikubwa sana kwamba pesa pesa ina, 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 ina namna tatu pesa ina, ina, ina tatu unatakiwa fedha kwa fedha kwamba kwanza fedha inatafutwa kwanza tumeangaika na elimu tukatafuta kila kitu tukaenda kuwa madaktari tukaenda kuwa mainjinia ili tufanye kipengele cha kwanza tu chu. ambacho kinasema fedha inatafutwa kwamba umemaliza shule yako sasa unatafuta fedha kwamba cha kwanza unatakiwa kuelewa fedha inatafutwa cha pili akasema kwamba fedha ukishaitafuta fedha inatakiwa itunzwe na kiwango cha, cha, cha utafutaji wako wa fedha hakijalishwi sana kinachojalishwa ni kiwango chako cha uwekaji fedha unayoitunza Kwayo, uweleu, kwa hiyo watakuwa uelewe unaitunza fedha kiasi gani unaweza kwa umepata milioni mbili lakini umespendi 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 umeweka 1500 mi ile milioni mbili tumeisahau tunabakiwa na ile 1500 ambayo umeiweka kwa hiyo fedha inatunzwa lakini Emilian Bursara alinifundisha kitu cha tatu kwamba fedha inawekezwa kwamba hatujalishi umeweka shingapi mamilioni umefanya nini na nini kama usipoweza kuichukua ile fedha na kuifanya ikatengeneza fedha nyingine basi utaendelea kuwa maskini forever na utakapokufa utakuwa umekufa na pesa zako kwa sababu hujawekeza kwa namna ambayo inaweza kusaidia au utakapozee Ka. au utakaposhindwa kufanya kazi basi fedha zako zitakuwa zimeshindwa na zenyewe kujizalisha kwa sababu umeshindwa fomula ya tatu ambayo inasema fedha inawekezwa kwa hiyo jifunze nidhamu ya jifunze nidhamu ya ukisikia masuala ya we kimbia kwenye seminar na ujifunze nidhamu ya fedha kwa mapana na marefu Swali, swala la ili nasema yani, utakuwa kabisa ukishajifunza nidhamu ya fedha umeshajifunza nini umeshajua kila kitu sasa hapa niko kwa watu wote mpaka kwa wazazi unatakiwa ujue kwamba kama umeamua kukua ku, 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 zaidi kiuchumi unatakiwa kujua labda kuanzisha biashara yako au kufanya biashara yako binafsi kumbuka kwamba sisi ni watu ambao hatujasoma chuo hatujaenda form 5 na 6 kwa hiyo tume au tume, tumeenda kwenye field tumejifunza vocational training tunajua tumefungua magereji yetu sasa tunataka sasa tuajiri watu hawa watu kumbuka wameenda wameenda kusoma wameenda wamesoma ma degree wa na ma masters lakini sasa wanatakiwa waje kwetu sisi ambao hatukusoma lakini tumeanzisha mabusiness zetu na wanatakiwa tuajiri lakini ili tuweze kuajiri inabidi tusome business manje, management iwe chuoni au mtandaoni hiyo kama unaweza kusoma chuoni soma chuoni kama ni mtandaoni basi business management ili uweze kujengea uwezo wa kumiliki biashara yako binafsi naiweze kukua kwahiyo hicho cha msingi sana nani jambo la saba lakini kabla tujamaliza kuna jambo la nane ambalo nasema anza kujengea utaratibu wa kujitathmini mara kwa mara na kubaini mako, makosa yako kazini kwenye mawasiliano yako kwenye matangazo yako pia kiroho na kuchukua hatua za haraka pale unapobaini makosa yako mara nyingi ikifika baada ya muda fulani kama baada ya kila baada ya mwaka unafanya estimation ya biashara kwamba mimi nimepokea wateja kumi kwa, kwa mwaka huu au kwa, kwa mwezi huu ah wateja kumi wote wameondoka kwa amani au kuna wengine wameondoka wananuna waliondoka wananuna kwa sababu gani labda m, nani mhudumu hawakuzungumza nao vizuri sasa kama hakuzungumza nao vizuri maana yake huyu mtu ameondoka na sifa mbaya ya biashara yako na ili biashara iendelee kukua lazima ujifunze kufiksi yale makosa yani kuziba yale mapengo ambayo mteja anaweza nayo na baadaye ikakusababisha kwamba biashara yako inazidi kudidimia au inakosa wateja kwa sababu kuna nidhamu ambayo haujawa nayo ya kujitathmini mara kwa mara na kuchukua hatua pale unapobaini makosa ambayo unayatenda wewe au uzembe lakini pia kuna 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 masuala ya, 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 ya matangazo yako kama zamani ulikuwa unatangaza kupitia social media tu sasa hivi basi unaanza ukishaona kwamba ehe okay sasa hivi nimekuwa natakiwa nianze kujitangaza pia kupitia kupitia televisions, au kupitia radio na vitu vingine sasa hivi yani, vitu kama hivyo lakini pia masuala yako ya kiroho Una, kila baada ya mwaka kumbuka pia maswala ya kiroho yanahusika wo unaweza kujitathmini kwamba kiroho nimeshuka ama nime, nimeendelea kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huweze kujitathmini cha kipengele cha tisa ni uweke bidii au jengee uaminifu na uongeze ufanisi katika kazi elimu au huduma unayoitoa hiyo kama unatoa elimu jiongeze jitahidi kuongeza nguvu ufanisi namna ya kutenda kazi namna ya kufanya cooperation na watu namna ya kufanya matangazo yako ongeza ujuzi zaidi ili uweze kutengeneza wateja wapya na kazi iendelee kuwa na nguvu zaidi na na jambo la kumi na la mwisho ni jipatie sehemu utakayojitoa katika imani au katika sehemu ya kumwabudia mungu kumwabudia mungu ambayo unaweza kumdai mungu kama sababu ya kubariki mara nyingi watu wengi hawajui hili unapofanya unapojiconnect po, una pia na masuala ya kiroho inakusaidia wewe kukua zaidi kwa sababu unakuwa una kitu cha kumdai Mungu. Unakuwa unapata pesa nyingi. Saidia saidia basi watoto yatima, saidia basi makanisa ya kue, saidia basi kile kinachukile zile huduma pale kanisani zikue. Kama haupate hau pesa nyingi lakini unawe, unaweza kuwa na muda, ingia kwenye praise team, piga injili, upige injili, mradi kwamba unapoenda kwenye biashara yako unaweza kumwambia Mungu, ukinibariki kupitia kazi yangu, hata hii injili ninayoipiga itakuwa na nguvu zaidi kwa hiyo mungu wana, okay kumbe anakamtaji mungu anakusapoti kama una, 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 unaweza kusaidia watoto pale kanisani saidia fanya huduma yoyote pale kanisani ambayo wewe unahisi unaweza kuifanya kwa ufanisi ili tu mungu akuonekanie katika biashara yako lakini upate, upate kufanikiwa zaidi sasa hayo ni mambo kumi ya kufanya ikiwa umemaliza kidato cha nne na haujakuwa haujafanikiwa kwenda kidato cha, cha, cha tano. Hayo ni mambo kumi. Sasa nakuja kupa mambo matano ya muhimu ambayo unatakiwa kuepuka sana baada ya kushindwa kuendelea kidato cha, cha, cha tano. Yaani mambo ya yani epuka sana. Jambo la kwanza, epuka sana kuwekwa kitoweo au kukaa nyumbani au kwa mjomba au kwa dada au msemo yoyote bila kuchukua hatua za haraka zitakazokusaidia kiuchumi baadaye form 4 alafu unakaa nyumbani unasema amemalizaga ah, tu form eh, ataendeleaga ataendeleaga na chuo tunamtafutia namna epuka kitu kama hicho ikishafika ukishamaliza form 4 na ujafanikiwa kuendelea hakikisha umepata kitu ambacho utakifanya katika yale ambayo nimefundisha ili uweze kuendelea mbele haya chapili usiende kuanzisha biashara kabla ujapata elimu itakayokusaidia kuifanya kwa ufanisi na kiushindani katika soko unakuta mtu umemaliza biashara na naunawewewee mi najisikia kuwa mwalimu unaenda kufungua tusheni yako watakuja watu wamesoma chuo mawapi kule wanakuja wanafungua tusheni ya kisasa wanapiga wanachukua wanafunzi wote mpaka wale ambao unadhani na watoto wa ndugu zako kwenda kwenye zile tusheni kwa sababu hujasoma namna gani ya kuendesha tushen, kisasa na changamo, na kutatua changamoto za kibiashara unaanza kuchukiana na watu kumbe ni wewe una makosa, wewe ndio umeshindwa kufanya mipango mizuri ya kimaisha wa siku unakuja kulaumu watu jambo la kuepuka kabisa epuka, epuka kujiunganisha na makundi ya udaku starehe, au, na, kujizal, na, na, na kujizalishia tamaa zinazopelekea umaskini au matumizi mabaya ya fedha wewe una, una umemaliza tu shule kuna yale makundi mkoa mna kulaga banki pamoja basi oh msikaji ni aje ah mwanangu mimi si nimefeli lakini ah mbona wazaji hawajani mind wala nini yani kwa hiyo mwanangu twende kutukale bata bine, wapi na wapi huku na kule mnakula bata mwisho wa siku at the end of time unakuwa mzee watoto wanaanza kulaumu wanakuona kama baba mjinga mjinga ambaye hana akili au unaendeleza kizazi cha umaskini au pia una, una, unakuwa unafanya biashara zako unajiunga na una makundi ambayo unakuwa ni udaku tu unaanza kufuatilia fulani leo kafanya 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 nini kafanya nini kafanya nini, kafanya nini. Ukesi, siku inakuja ina, unakuta simu siku imeisha kitu ulichoingiza umejua tu fulani ametembea na nani ndio kitu ambacho ume, umepata kwenye akili yako hakuna kitu cha ziada ambacho umekipata ambacho kitakusaidia kwenye maisha aidha elimu au kingine chochote udaku tu na vitu vingine mwisho wa siku au unajua nyimbo mpya zilizotoka leo za za bongo flavor na katika hili huwa anapenda kuchukua mifano ya notebook mbili notebook hizi mbili imagine umeenda umechukua notebook hizi mbili ni mpya kabisa hazijatumika sasa hizi notebook mbili hii hapa hii, hii notebook moja akaja akachukua akachukua akaa akanunua fanya biashara mmoja mkubwa sana hapa mjini au mtu fulani ambaye ni tajiri kabisa mtu mwenye fedha alafu huyu mtu aliyenunua notebook aka, akaenda kwenye, kwenye, aka, akaandika, ukua, akaandika mirathi yake plani za kibiashara misingi yake ya fedha ugawanyaji wa fedha watu watakaotumia pesa zake lakini pia akaandika ni wapi amehifadhi pesa zake alafu hii aka izi, notebook akaiweka kumbuka hzzilivokuwa mpya zilikuwa na thamani na, na sawa zote zinauzwa shilingi Alafu hii notebook ya pili aka akachukua kadada kamoja hivi kametoka ka, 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 ka zake fom 4 yani kanapenda kula maishi kanapenda kuimba imba nyimbo kakaandika nyimbo yake mara kapada bwana mpya kaandika yule bwana mpya aliyempata zile beng home wengo vazikaja nini wapenzi wapenzi wake akawaandika alafu zile zile nyimbo nyimbo anazifahamu akaziandika alafu mwisho wa siku notebook hizi hapa mbili zikajaa zimeisha zimefika mwisho wa wa, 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 maandishi yani wa kuandika baadaye hizi hey, notebook mbili je yeah mara ya kwanza zilipokuwa mpya zilikuwa zina thamani sawa shilingi elfu kumi kumi lakini je sasa hivi hizi notebook zinauzwa hii moja imeandikwa plani za kibiashara business management na vitu vingine na biashara inavyokwenda misingi ya biashara mtu ameiweka alafu hii ndio hii notebook alafu hii notebook imeandikwa maswala ya wapenzi eh hey, nyimbo kina yeye fulani leo katoka na fulani diamond platinum ziko na nani sijui ni nani na nini zimeandikwa kweli sina uh, kina raivani kina harmonize asikazema maswala ya kijinga lakini maswala ya kawaida tu ambayo anapokea kwenye social media his notebook bado staendelea kuwa na thamani sawa bado has, kwa sasa hivi baada ya kuandika hazitaendelea kuwa na thamani sawa hii itakuwa na thamani kubwa kwa sababu itakuwa na namna ya maendeleo na hii itakuwa hai, hai yani hata ikitupwa hatuulizi hamna siku uh, kwa hivyo wewe chagua infomation unazozipata kama umeamua kupata information ambazo ni taarifa za watu sijui huyu kafanya hivi maombea ombea ndio notebook yako kichwani unaiandika at the end of time that's your price yani hiyo ndo thamani yako eh lakini kama umeamua kujipa kujifunza kuhusiana na elimu masuala ya elimu elimu ya fedha ujasiria mali vitu vitakavyosaidia kwenye maisha hiyo ndo thamani yako itakavyokuwa lakini kitu na cha nne cha, cha msingi mesema jitahidi uishi maisha matakatifu ili isiwe kigezo cha au laana au sababu ya kutokubarikiwa kwao kwa namna moja au nyingine inaweza kusaidia itakusaidia ita itakusaidia ita, ita kwa hiyo uishi maisha ambayo kidogo unakuwa karibu na saa godi nini yani pale chachi usikosekane na matendo yanaofanana na hayo lakini cha mwisho yani cha mwisho kabisa ambayo usiache kufanya usiache kusubscribe channel yangu usiache kushea video usiache kusema kusia, kumsaidia mwenzako ikiwa umepata hii elimu zaidi sana asante sana naitwa mico kutoka arusha production na karibu sana kuendelea kuangalia chaneli hii mara mara kwa mara zaidi takuwa nakupa elimu pale ambapo nahisi naweza kusema kitu kkusaidia asante